yako mwenzangu. Poa sana. Hivi wewe kama comrade, mm-hmm. una maoni gani kuhusu na kufunguliwa kwa application ya Helb? Helb. Kwanza kabisa nashukuru watu wa Helb kwa kutufungulia hii fast application. Continue. Hii kitu tulikuwa tunaingoja sana kwa mwaka imepita kama kitu haingii kwa account. So naweza sema hii Helb kwanza nitaita nitanunulia ka keg nikunywa. Mambo ya Helb achana, achia watu wa Helb. Wewe ndio wewe utashughulika na maisha saa. Najibu swali vile nimeulizwa. Ndakufieka. Fieka. Ndakufieka. Ndakufieka bwana. Fieka. Ndakufieka. Yesu. Jesus is Lord. I do myself.